Baada ya kufika mtoni, nikaweza kuvuka. Katika hatua za mwisho sasa, naweza kukanyaga mguu wa kushoto kwenye ngema ili sasa nivuke. Mamba akanidaka kwenye mguu wa kulia kwenye sehemu ya paja hapa katikati, na hatimaye kunidondosha majini. Maji hayakuwa mengi sana. Nikaa nimeendea tumbo, nikaweza kugadi mikono kwenye maji, kwenye mchanga na miguu. Yule mamba bahati nzuri hajanikamata sehemu ya mfupa, alishika tu nyama. Kwa hiyo alikuwa anatafuta timing ili ya kunishika ili kuweza kunivunja na kuninyong'onyesha kabisa. Akaa anajaribu kutafuta mbinu za kunigeuza ili kusudi aninyweshe maji, ili kusudi aweze kupata timing ya kuweza kuninyong'onyesha. Niliweza kupiga kelele. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Elia Kashu, alikuwa ng'ambo ya pili, akasikia kelele. Yule bwana kwa kweli alijitosa majini. Alipofika pale akampiga fimbo 3 ya 4 ndo akaweza kuniacha. Tunavuka chini hata usiku. Kwa kweli tunateseka. Kama tunasafiri, tunapita mle una mgonjwa unakuja huku Morogoro, ibidi upite pale. Mwaka huu wamepotea watu 2. Mkutu mmoja kaacha mtoto. Kuna mtoto wa Masai ana miaka 4 wa shule. Hajapatikana hata kipande kidogo. Kwa kweli tunapata changamoto sana. Sasa siku hiyo alitoka mwanangu huku ng'ambo ya huku anaenda nyumbani. Alivyofika pale mtoni avuke kidogo, kashikwa. Mwenzake mwingine naye anatoka sehemu hii kaenda hivi, ndio kamuokoa. Kamuita njoni okoe. Kaanza kupiga na fimbo. Mara ya kwanza, ya pili, ya mara ya 3 ndio kamuokoa. Kwa changamoto tunayo ya huyo mdudu mamba. Tokea tumempokea jana mpaka leo, tunashukuru Mungu, mgonjwa anaendelea vizuri, anaendelea kupata matibabu kama vile ilivyotakiwa apate. Amepata majeraha sehemu ya paja, ndipo alipojeruhiwa. Tunazidi kuwakumbusha wananchi kuendelea kuwa makini katika sehemu zozote ambazo ni vyanzo vya maji, whether ni mito ili ya kudumu na hii mito ambayo ni ya tunasema ni season. Hawa wanyama sasa hivi wanakuwepo katika maeneo ambayo hata wakati mwingine hatukutarajia kuwakuta. Kwa hivyo wananchi wanatakiwa kuongeza umakini katika hayo maeneo, kwa sababu ni muhimu kuwakumbusha mara kwa mara.